na maana zake hatuzijui. Lakini kinyi Biblia zipo kwenye agano la kale na kwenye agano jipya. Kwa hiyo nilibatika kwenye sikukuu ya vibanda, niko leo hapa pamoja na wewe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa Wayahudi wote leo duniani, wametengeneza nyumba za majani. Leo Wayahudi wote, hata kama anakaa kwenye nyumba ya milioni ngapi, anatengeneza kanyumba pembeni ka majani majani, ka hofyo hofyo. Kanyumba, na watu wanaangalia yule baba tajiri, lakini amejenga libanda la hofyo hapo nje, lina maana gani? Kwa Wayahudi wote duniani leo, ndugu zangu, Wayahudi ndio wenye hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Wakristo walio wa mataifa, hizi sura tunazozisoma hapa, niwaambie tu zimetoka kwa Waisraeli. Kwa hiyo Waisraeli ndio wanao tusaidia kujua Mungu aliyeongea na wao alikuwa anaongea nini. Kwa hiyo tunaomba tujifunze kidogo. Haleluya. Tujue ya kwamba Christmas ni sikukuu isiyokuwa kwenye Biblia. Christmas sio sikukuu iliyoandikwa kwamba tuisherekee. Tukisherekea sio vibaya, lakini haipo kwenye zile sikukuu saba, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Japo kujua Yesu alizaliwa tarehe 25, iwe tarehe 25, isiwe tarehe 25, iwe mwezi wa 12, sio mwezi wa 12, haina sababu ya kutusumbua kwenye imani. Tunachojua Yesu amezaliwa. Sema amen, amen. Awe amezaliwa mwezi wa kwanza, wa tano, wa sita, haitusumbui. Amezaliwa, amezaliwa. Lakini ukiniuliza mimi, kweli alizaliwa tarehe 25, mwezi wa 12, mimi nitakwambia ndio. Una ushahidi, naweza nikakwambia ndio. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Kwa njia gani na ushahidi? Je, ni maandiko? Ndio. Haleluya. Umeyatoa wapi? Nitakueleza. Tarehe 25 unaipataje? Nitakwambia. Kwa nini naweza nikaipata? Ninaweza nikakwambia. Haleluya. Sema amina, amina. Lakini kwa sababu haijawekwa kuwa sikukuu za kusherekea, haijawekwa kuwa lazima tusherekee. Kwa hiyo kwenye Ukristo tunasherekea tu kwa sababu ya furaha kwamba Mwokozi amezaliwa ulimwenguni. Amen. Wale wanaopinga kwamba sio tarehe 25 wana sababu zao. Mimi ukiniuliza lini amezaliwa, nitaenda kwenye vitabu vya Kiebrania ambazo ni maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Nitamwangalia kuhani Zakaria aliyekuwa kuhani wa zamu, anatokewa na malaika akiwa kule patakatifu, anaambiwa mke wako Elizabeti anaenda kuzaa. Siku alizokuwa Zakaria hekaluni katika hema mahali patakatifu na malaika akamtokea, ilikuwa ni kwenye sikukuu ya Kiyahudi inaitwa sikukuu ya Yom Kippur au sikukuu ya upatanisho, ambaye ndiye zamu ya mtu anayechaguliwa kuwa kuhani anaanza hapo. Haanzii kwenye sikukuu ya Pasaka, anaanzia kwenye sikukuu ya upatanisho, kuwa kwenye zamu yake ya kutoa dhabihu na sadaka mahali patakatifu. Kwa hiyo kura ilipomwangukia Zakaria, ilimkuta tayari yuko pale patakatifu, malaika akamtokea. Na miezi sita baada ya mkewe kutwawa, miezi sita malaika akamtokea Mariamu. Miezi sita ya Kiyahudi, sio ya kalenda hii tunayotumia sisi. Tunaelewana Wakristo, eh? Sema amina, amina. Ni miezi sita ya kalenda ya Wayahudi, sio kalenda hii tunaweka nyumbani kwetu. Ni miezi sita ya Biblia ya kalenda ya Wayahudi. Wayahudi wana kalenda yao. Kwa hiyo miezi sita tangu Yom Kippur mpaka Mariamu anapopatikana na malaika, anaambiwa utabeba mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamwita jina lake Yesu. Mariamu pale alipokutana na Yesu na malaika, miezi sita nyuma inaangukia sikukuu ya upatanisho, Zakaria alipokutana na malaika. Haleluya. Kiyahudi kabisa, miezi sita yao imefika hapo. Na malaika Wayahudi walikuwa wanatumikaga sana. Malaika walikuwa wanatumikaga sana kwenye zile sikukuu, kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo malaika walikuwa na tabia ya kuwatokea watu mbalimbali katika Israeli wakati wa zile sikukuu, wa Israeli wakiwa wanazisherekea. Si ajabu hata kwenye hii ibada tunao malaika wako hapa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Hiyo ni kawaida ya Biblia, malaika ukusanyika na wale wote wanapoingia kwenye kumshukuru Mungu na kumtolea dhabihu na sadaka kama Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye zile sikukuu, Yom Kippur sikukuu ya upatanisho, mpaka Mariamu ni miezi sita. Kwa hiyo Mariamu akaambiwa na malaika unabeba mimba. Na kuanzia hapo Mariamu alipopata hiyo taarifa, ilikuwa miezi sita ni tarehe gani? Ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi, malaika wanatembelea pia Yerusalemu au katika nchi ile ya Israeli. Malaika walikuwa wanatembelea ile sikukuu, ikaangukia miezi sita, Pasaka. Pasaka ambayo inaangukiaga mwezi wa tatu au mwezi wa nne. Kutokea hapo miezi tisa ya mwanamke kubeba mimba iliangukia tarehe 25 Disemba, ambayo ni miezi ya Kiebrania inaitwa Kislev. Haleluya. Hiyo ni kusema miezi tisa alipokwenda kuzaa alizaa exactly Disemba. Haleluya. Sasa kwa wale wanaoleta utata, hao hawajachunguza makuhani wa Kiyahudi wanaanzaje kazi na wanamalizia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni sikukuu ya saba. Sikukuu ya saba kwa Wayahudi ni baada ya kutoka Misri, wakabatizwa katika maji baharini, wakaenda wakapewa agano, katika mlima Sinai, wakamaliza sikukuu ya nne, sikukuu ya tano wameingia Kanani, sikukuu ya sita wameenda kupigana na Waamaleki, wakawamaliza Waamaleki. Ikatimizwa sikukuu ya sita. Sikukuu ya saba Israeli hawana vita, wamepewa sasa nchi ya Kanani waimiliki, wakae sasa. Walipokuwa wameishi, wameingia kuimiliki, Mungu akamwambia msikae kwenye hizo nyumba, jengeni vibanda nje, mkumbuke mlipita jangwani miaka 40 jangwani. Na watoto wenu wakiuliza mbona ni kibanda, baba zetu walikaa jangwani miaka 40, hawakuwa na mahali pa kukaa walipokuwa kisafiri kwenda Kanani. Ndio inaitwa sikukuu ya vibanda. Na Mungu naye kwenye hiyo sikukuu akaamua kuweka hema lake huko jangwani. Mungu alikuwa atembei na mwanadamu kabisa, alishamwacha mwanadamu baada ya anguko. Kwa hiyo alipotoka akarudi tena kwa Waisraeli kujifunua, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitengenezee hema langu la kukutania, nikae katikati yao, niishi na wao. Kwa hiyo Mungu akaanza safari na wao, lakini Mungu akawa anatokea ndani ya lile hema la kukutania. Na lile hema lilikuwa diko ndani katikati ya hema la Walawi. Walawi hawakupewa urithi katika makabila 12, Walawi hawakupewa urithi. Kwa hiyo makabila mengine yote walipewa urithi. Mlawi alipewa eneo la katikati ya makabila yote. Katikati ya makabila yote hema lake litakuwepo katikati. Makabila mengine walipewa kaska, mashariki walipewa watu wa kabila la Yuda siyo na nani, na huku walipewa siyo wa kabila lingine watatu, na huku watatu, na huku watatu kuchanganya na watoto wa Yusufu wa kina Manase. Na hapa alikuwa Lawi amepewa ilo hema, na Waisraeli wote wataleta sadaka zao ndani ya hilo hema, na Walawi watapokea, na kisha wataingia patakatifu pa watakatifu kule Israeli alipoambiwa mtanijengea. Kwa hiyo kule kwenye lile hema la Walawi kulikuwa na hema la Mungu kule ndani. Hema la Mungu linakaa kule ndani. Kule ndani ile hema la Mungu liko na sehemu tatu. Kuna hema la nje, eneo la nje la watu wote wanapokusanyika, alafu kuna eneo la patakatifu ambapo makuhani waliochaguliwa wanaingia, lakini hawaingii pasipo damu, wakiongozwa na kuhani mkuu. Wanapoingia kule kuna mikate ya onyesho, kuna meza ya mkate onyesho kwenye hema la patakatifu, na kuna meza ya ubani wa kuchoma, na kuna kinara cha taa saba kwenye hema la katikati la pili. Hema la tatu la mwisho ndio hema linaitwa la patakatifu, patakatifu Mungu alikuwa anakaa mle. Kulikuwa na sanduku la agano, kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa na zile mawe kumi za amri kumi, palikuwa na fimbo ya Harun kule ndani ilikuwa imewekwa, na kulikuwa na mana kule ndani. Kuhani anaingia kule patakatifu mmoja, ananyunyizia damu, anasema wasamehe Israeli na usiwahukumu wala kuachia adui zake wapate kumpiga. Kwa hiyo ilikuwa kwenye ile hema patakatifu Israeli anaingia, mara moja patakatifu patakatifu, anaingia mara moja, kila mwaka kwa damu ya wanyama waliotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mungu
akaona ile mara moja kwa mwaka haitapendeza. Kwa hiyo Mungu akawa anafanya hilo kwenye eneo la mfano, ili Mungu apate kukaa na wanadamu baadaye. Lakini kabla hajakaa ndani ya wanadamu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akaamua kutengeneza hema lake la kwanza, tofauti na hema la mikono, linaitwa mwili wa Yesu. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ndio hekalu la kwanza la Mungu alilolitengeneza. Biblia nasema, nifunjeni hili hekalu nami nitalijenga baada ya siku tatu. Haleluya. Kwa Yesu akawa hema la Mungu duniani, anatembea na uwepo wa Mungu ndani yake na Mungu ndani yake, anatenda miujiza, anafanya ishara mbalimbali, mambo makubwa yanatendeka. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo hema la jengo lilokuwepo la Israeli, lilojengwa la kwanza baada ya hema kondolewa, likajengwa jengo linaitwa hekalu. Hekalu lilikuja kubomolewa, lilojengwa na Sulemani, lilibomolewa na mfalme Nebukadneza. Nisikilize kwa makini. Baada ya kubomolewa lile hema la lile hekalu, ndani ya lile hekalu palikuwa na vifaa vya nyumba takatifu ya Mungu. Kulikuwa na vitu vya dhahabu kwa dhahabu, vitu vya shaba kwa shaba, vitu vya fedha kwa fedha, vilikuwa vinaitwa vitu vitakatifu vya nyumba ya Bwana. Lakini Nebukadneza alipobomoa, akalivunja, akachukua na vile vitu vilikuwa kule ndani, akaingia kule eneo la patakatifu, hakulikuta sanduku la agano. Sanduku la agano la Mungu wa Israeli halikuwepo ndani ya hema lile. Lilipotelea wapi? Hakuna mwandishi aliyewahi kutuambia kwamba Nebukadneza alilipata sanduku la agano. Kwa hiyo sanduku la agano kule patakatifu halikupatikana. Likatengenezwa tena hekalu lingine la pili, lilokuja kufikia wakati Yesu anakuja, bado sanduku la agano halipo duniani. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo walikuwa na pazia, lakini mle ndani sanduku hakuna. Lilichukuliwa likaenda wapi? Nani amelichukua? Likachukuliwa wakati gani? Maandiko hayajai kutuambia. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanaingia hekaluni mpaka wakawa wanafanya biashara. Wakati Yesu anakuja, anakuta watu wanauza njiwa na kufanya biashara, maana yule Mungu yule kwenye mahali patakatifu alikuwa hayupo kule kwenye sanduku la agano. Ndio maana walilitia unajisi. Yesu akasema, mmefanya nyumba ya baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu katika agano, ile ark of the covenant kule ndani, ambapo ilikuwa kuna mtu anaweza kagusa lile sanduku atakufa tu, lile sanduku lilikuwa limeondolewa. Kwenye historia inasema malaika wa Bwana walikuja wakalichukua lile sanduku, wakaenda kulificha lisipojulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anakuja duniani, lile sanduku la agano halipo patakatifu, na kule patakatifu hakuna damu ya kunyunyuziwa kule tena. Hello? Sasa amekuja mwenyewe, ameshajitengenezea hekalu lake. Sema amen, amen. Sema Yesu ni hekalu lake. Sema yeye amepata mahali pa kukaa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka uangalie ile andiko pamoja na mimi katika kitabu cha Yohana sura ya pili. Nianze na sura ya kwanza, Yohana. Nianze sura ya kwanza, mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtakuja kuiona faida hili neno. Ukiligundua hapa, hii dunia utakula raha. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema nitakula raha hapa duniani. Mstari wa 18 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Haleluya. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema neno likawa mwili, alafu akakaa kwetu. Lile neno mwili ndio Yesu anasema kwenye sura ya pili. Iangalie sura ya pili, mstari wa 19. Mstari ule wa 19 anasema hivi. Hii ilikuwa ni story ambayo Yesu ameingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
akaona watu kule hekaluni wanauza ng'ombe na kondoo na njiwa na kuvunja fedha wameketi. Mstari wa 14 nasema hivyo, na Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa karibu, mstari wa 13, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu wakuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Kule hekaluni uwepo wa Mungu ulikuwa haupo, sanduku la agano lilikuwa halipo. Ndio maana Israeli yuko ndani ya nchi yake lakini anatawaliwa na Mrumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwepo wa Mungu haupo, kwa hiyo maadui watachukua ardhi, watachukua kodi, watachukua kila kitu, hautafanikiwa kwenye nchi yako mwenyewe. Utakuwa ukinunua kuni zako kwa pesa, utakuwa ukifanya kazi, unatoa kodi kwa wale ambao sio wenyewe wanaostahili. Kwa hiyo sasa hekalu limevamiwa, limekuwa la biashara. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondweni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Maana aliwajaribu kuwatoa nje wote. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46 nawe utalisimamisha kwa siku tatu? Lakini yeye halinena habari ya hekalu la mwili wake. Kwa hiyo uwepo wa Mungu haukuwa kwenye jengo, uwepo wa Mungu ulikuwa katika mwili wa Yesu. Sema amen, amen. Na Yesu akasema huu mwili ndo hekalu lake. Mpigia Yesu makofi mazuri. Sema na sauti amen. Kanisa sema amen. Wakati lile sanduku la agano likiwepo, Waisraeli wana nguvu ya kushinda. Lile sanduku la agano lisipokuwepo, uwezo wa kushinda hakuna. Uwepo wa Mungu usipokuwepo, ushindi hakuna. Uwepo wa Mungu usipokuwepo, magonjwa yatawatesa. Uwepo wa Mungu usipokuwepo, umaskini utawatesa. Uwepo wa Mungu usipokuwepo kwao, kazi zao zitakuwa ni za shida. Kwa hiyo Mungu akaamua asionekane ndani ya mawe yaliyojengwa kwa mikono ya watu. Sema amen. Sema amen, amen. Na hapa ndipo Yesu anaongea, anasema kwenye Luka ile sura ya 21. No, Mathayo 24. Fungua na mimi Mathayo 24. Mstari wa kwanza. Anataka Yesu kuonyesha sasa biashara ya mawe na majengo ya mawe yaliyojengwa na watu yamefika kikomo. Uwepo wa Mungu ondoke kwenye vitu vilivyotengenezwa na mikono ya watu ili Mungu atengeneze hekalo lake. Ndio maana Yesu akafanyika hekalo. Analitomkia ili sasa libomolewe lisiwepo tena. Yesu akaenda zake, mstari wa kwanza, akatoka hekaluni wanafunzi wake wakamwendea ili kumonyesha majengo ya hekalo. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Hami nawaambieni, halitasalia hapa juu jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hapa hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wanataka kujua hekalu linabomolewa lini, kwa sababu wanajua Yesu amesema jiwe lililojengwa juu ya jiwe lazima libomolewe. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu amekuja hekalu lilobora. Uungu wa Mungu uko ndani yake, neno akawa mwili, na lile neno mwili Yesu akasema ni hekalu. Sema amen, amen. Ni hekalu. Hebu sema mwili wangu ni hekalu. Sema nimepata hekalu lingine la Mungu ndani yangu. Na anakwenda kwenye eneo hilo la mwili, Yesu akaliita ni hekalu. Mpigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini hekalu la Mungu liingia kwenye mwili? Sasa Mungu ameona isiwe tena wewe na mimi kwenda Yerusalemu kuabudu. Sema amina. Kuna watu leo wataenda Yerusalemu, wataabudu kule, watatoa dhabihu na sadaka, watakwenda kufanya fellowship kule kwa sababu wanaenda kule hekaluni. Lakini Yerusalemu leo tangu Yesu amesema haya, leo hakuna hekalu Yerusalemu. Israeli tangu maneno haya, hekalu lilibomolewa, hakuna hekalu tena. Sema na mimi amen, amen. Hebu sema kule Yerusalemu sio mahali pa kwenda kuabudu tena.
Kwa nini sio mahali pa kuabudu? Kwa sababu Mungu hayupo tena huko kwenye eneo la nyumba. Mungu hayupo kwenye eneo lenye nyumba. Kwamba tuende pale tuabudu. Leo wanaokwenda kuabudu wanaenda kwenye mahali panaitwa ukuta wa maombolezo. Hawana hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana hekalu. Na lile hekalu lilikuwa ndiyo kitofu. Pale kwenye hekalu lilipokuwepo ndipo palikuwa siku moja Yakobo amemkimbia Esau ndugu yake, akapanda mahali akalala usiku, akaweka jiwe kwenye kichwa chake, afu akaona maono. Yale maono akaona ngazi kutoka mbinguni mpaka duniani, malaika wanapanda na kushuka. Naye alipoamka kwenye ule usingizi akasema, hapa ikosi ni lango la mbinguni, hapa ni nyumba ya Mungu, hapa pakaitwa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo ikafikia baadaye miaka 400 mbele na karibia miaka 500 ndipo pakajengwa hekalu pale kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema hilo eneo linabomolewa tena. Kwa hiyo likabomolewa na Warumi, alafu likajengwa hekalu lingine. Sasa Yesu akapigwa, akasulubiwa, mwili wake ukaribiwa, ni kumaanisha hekalu hili linabomolewa ili alitengeneze lingine atakalokaa na wanadamu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema mimi ni hekalu la Mungu. Sasa kwenye eneo hilo Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu leo usilokuepo, miili yenu ni hekalu la Mungu, na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Sasa kama Mungu anakaa ndani yenu, basi ninyi sio mali yenu wenyewe. Sema amen, amen. Na atakaye liharibu hekalu la Mungu, huyo ataharibiwa. Kwa hiyo hapa ninaangalia kwamba Mungu ameanza mbali, ameanza na mabanda jangwani, akaenda katengeneza hekalu, akamaliza, akaja Yesu, akasulubiwa, Bwana Yesu asifiwe, ili alitengeneza hekalu lingine litakalo kaa kuabudiwa duniani pote. Popote pale watakapokaa wawili watatu, mimi nitakuwa katikati yao, akasema Yesu, nami nitakaa pamoja nao na kula nao, nami nitatembea pamoja nao. Kwa hiyo hekalu la Mungu likahama kutoka kwenye mawe, likahama kutoka pale kwenye ule mwili wa Yesu, ili Yesu sasa afanyike roho akae ndani yetu, ili sasa huku tulipo Kisongo leo tukae katika eneo ambalo kila atakayemwamini Yesu afanyike kuwa nyumba, hekalu, mahali pa kukaa. Na mimi nataka nikwambie hivi, hautakaa jangwani tena, hautakaa mahali pa kuharibiwa tena. Limeandikwa neno, atakaye liharibu hekalu hili ataharibiwa. Hii ni kumaanisha Mungu sasa amekuweka ndani ya nchi hii ili kumtafuta atakayejaribu kukugusa, atakuwa amegusana na Mungu. Sasa hii si wakati wa wewe kuteswa tena, sio wakati wa wewe kuonewa tena. Wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni maskani yake. Anaishi ndani yako, anakaa na wewe, anakula na wewe, anafanya kazi na wewe. Piga kelele, sema amen. Sijui kama naeleweka hii lugha, lakini nataka nikwambie, mimi na wewe ni hekalu. Sema mimi ni hekalu. Sema tena, mimi ni hekalu lake. Sema Mungu anakaa ndani yangu. Kuna mtu ambaye hajanielewa kwamba yeye ni hekalu? Hebu sema mimi ni hekalu lake. Katika jina la Yesu, Mungu anaishi ndani yangu. Anatenda kazi ndani yangu. Anafanya miujiza kupitia mimi. Sasa nikwambie hivi, yeye baada ya Mungu kufanyika ndani yako, wewe uwe hekalu. Haleluya. Sema amina, amina. Nisikilizeni tena vizuri, itawasaidia sana. Hekalu lazima liwe na kuhani. Hekalu lazima liwe na nani? Na kuhani. Alafu lazima liwe na dhabihu. Sema hekalu lazima liwe na kuhani. Kama mimi nimeshafanyika hekalu, hebu sema nimeshafanyika hekalu. Muulize mwenzako, kuhani yuko wapi? Haleluya. Biblia inasema ninyi mmeshakuwa makuhani. Ninyi hapa mlipo mmeshafanywa kuwa makuhani.
Maana yake nini? Wewe ukimwambia mtu sasa hivi umeponywa, anaponywa. Wewe ukimwambia mtu sasa hivi umebarikiwa, amebarikiwa. Wewe ukimwambia sasa hivi mtu umeinuliwa, ameinuliwa. Kwa kuwa Mungu anakaa ndani yako, tayari ukuhani wa uungu wa Mungu umeingia ndani yako, amekupa alama ya ukuhani wake. Ndio maana nasema toeni pepo, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Ule mwili wa Yesu uliokuwa hekalu ulipoondoka kuwa kwenye eneo la kuwa hauonekani, ukachukuliwa mbinguni, ukarudi siku ya 50 ndani ya watu, akakaa ndani yetu. Mungu ni roho, sema Mungu ni roho. Akatuvalisha vazi la ukuhani wa kifalme. Kuanzia hapo, saa hii hapo ulipo, unayo mamlaka ya kikuhani. Unasema mvua inyeshe au isinyeshe, una mamlaka ya ukuhani ya kufanya kazi ikafanikiwa. Una mamlaka ya ukuhani kuponya walio na udhaifu. Una mamlaka ya ukuhani kwa kuwa wewe ni hekalu, na yule roho ndani yako kakutia mafuta ya ukuhani wa kifalme. Sio kama ni lugha rahisi au ngumu. Hebu piga kifua, sema nimepewa mafuta ya ukuhani. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema hakuna pazia katika hekalu hili kunitenga mimi na Mungu tena. Katika mwili huu kilichoko ndani yangu kina uhai. Ninachokisema kina uhai kwa kuwa uungu wake uko ndani yetu. Fungua pamoja na mimi Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro inakaa wapi? Petro wa kwanza sura ya pili. Mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule. Sema amen. Malizia. Ukuhani. Sema ukuhani wa kifalme. Sema nimetiwa mafuta ya ukuhani. Ukuhani wa kifalme. Nataka nikupe picha hii. Kanisa sema amen, amen. Ikiwa wewe tayari umekuwa hekalu, manake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Haleluya. Sema amen. Sema Mungu anaishi ndani yangu. Sema tena Mungu anaishi ndani yangu. Sasa Mungu akishaishi ndani yako, Mungu hawezi tena kuwa kuhani. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Okay, Yesu alikuwa kuhani. Yesu alikuwa kuhani mkuu na kwa dhabihu ya mwili wake. Amen. Haleluya. Alipoimaliza ile kazi, alipoenda mbinguni, akarudi kama roho ndani yetu. Tuna roho wa Kristo ndani yetu. Biblia inasema hivyo. Haleluya. Na asiyekuwa na roho wa Kristo, yeye sio wake. Kwa hiyo sisi tulio na roho wake tayari ameshaweka hekalu ndani yetu. Anasema Paulo kwenye Wakorinto, anasema sisi ni hekalu na miili yenu imekuwa hekalu la Mungu. Sema amen, amen. Sasa kama sisi ni hekalu, tayari ukuhani umehama kutoka katika roho aliye zamani kwa Waisraeli, kaingia ndani yako Mungu, alafu amekufanya wewe kuwa kuhani. Ile ni kumaanisha amekupa wewe nafasi. Haleluya. Ukisoma kwenye Yohana kule anasema utakaye muondolea dhambi ameondolewa. Waponyeni. Nimewapeni mamlaka. Ukuhani unaingia kwako. Hebu pokea kipawa hichi cha ukuhani katika jina la Yesu. Sema mimi ni hekalu la Mungu. Na mimi ni kuhani katika hekalu hili, ili kutoa dhabihu za sifa kwa Mungu wetu. Dhabihu tulionayo ni ya sifa. Sema amen, amen. Hebu sema dhabihu ya sifa. Dhabihu ya sifa ni nini? Popote pale utakapokuwepo, Mungu atatukuzwa kwa sababu ya wewe. Popote pale utakapokuwa, Mungu ataonekana kwa sababu yako. Popote pale utakapokuwa unafanya kazi, Mungu atatukuzwa kwa sababu yako. Chochote utakachokifanya lazima kifanikiwe. Watu watasema hakika Mungu yuko pamoja naye. Kwa nini? Wataanza kumsifu Mungu tayari ndani yako kwa mambo makuu anayofanya. Anafanyia wapi? Na mimi ndio kuhani. Hii kazi lazima ifanikiwe. Hii biashara lazima ifanikiwe.
Hawa watoto lazima wafanikiwe. Hebu piga kelele, sema lazima wafanikiwe. Sema lazima wabarikiwe. Ongeza sauti, sema lazima washinde. Yani tayari kile kipawa cha ukuhani cha Mungu anataka wewe useme kwa niaba ya Wayahudi umeshapewa. Harun alikuwa na hiyo nguvu ya kuzungumza na Mungu, akasema nimesikia na hakuna wa kukataa. Na mimi natamani hiyo roho iingie ndani yako ya ukuhani kuanzia leo. Hebu sema mimi ni kuhani wa kifalme. Kanisa sema tena, mimi ni kuhani wa kifalme. Anasema watu wa miliki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaitoa gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema. Sema amen, amen. Chukua hiyo nafasi yako. Leo ni sikukuu ya vibanda. Leo ni sikukuu ya hema la Mungu kukaa na wanadamu. Leo ni sikukuu, Mungu anataka atembee na wewe leo. Sema amen, amen. Natamani leo alioko hapa asitoke peke yake hapa. Uwepo wa Mungu utoke pamoja na yeye. Akienda mahali popote, watu wasebe kuna uwepo wa Mungu kwa mtu huyu. Kuna nguvu za Mungu kwa mtu huyu. Kuna baraka za Mungu kwa mtu huyu. Watu watakapokuja hata kukushika mkono, wagusane na nguvu za Mungu kwenye mikono yako. Watakapokaa karibu na wewe, waseme hakika huyu jamaa yuko na Mungu kabisa. Huyu Mungu anatembea naye, huyu Mungu anafanya kazi naye, huyu Mungu anampigania. Hakuna mtu anaweza pigana na huyu. Pige kelele waseme hakika wewe unaishi na Mungu. Sema amen. Damani ishi kukuitimizwa kwako, isiwe historia, iwe wewe ndiye hekalu. Wangapi wanatamani waone hilo kwao? Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Natamani ianze kutembea na maisha yako. Hema la kwanza limebomolewa, hema la pili, hema la tatu. Hili amesema atakaye liharibu hekalo lake naye ataharibiwa. Na kuomba unielewe hivi, atakaye jaribu kushindana na wewe atakuwa ameshindana na Mungu. Hautaguswa na mfalme Nebukadneza, hautaguswa na wafalme wa dunia hii, hautaguswa na wachawi wa dunia hii, hautaguswa na kiumbe cha dunia hii. Wewe saa hii ni makazi ya Mungu duniani. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Piga kelele, sema amena. Wewe ni maskani ya Mungu duniani. Na mimi nataka usijidharau, usijione chini, usijione uwezi. Jione Mungu anaishi ndani yako. Mtoto wako akikwambia mama naumwa, mwambie usiogope mwanangu, natamka baraka kwako, upokee uponyaji, utaona uponyaji, maana ukuhani wa Mungu umeshaachiliwa kwako. Uweza wa Mungu wa kikuhani wa kuongea mambo ya rohoni yakatokea mwilini yameshaachiliwa kwako. Wow. Shauri yenu kama mtaki. Lakini ni hapa ilivyo. Ukinishika mimi umebarikiwa. Ukinigusa mimi umepigwa. Ukinipiga tu umepigwa. Ukinitukana umeisha. Ukininyoshia kidole umeisha. Hakuna mtu anaweza kukugusa. Sema amina, amina. Hebu sema ole wao watakaotaka kuharibu hekalu hili. Wakiwa kama magonjwa, wakiwa kama nguvu za giza, wakiwa aina yoyote ya roho maskini, wataharibiwa. Na hekalu la Mungu likoje? Hekalu la Mungu liko hivi. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa akiweta tangu tumboni. Haleluya. Anawekwa kwenye mlango wa hekalu. Unaitwa mzuri. Anaketi pale akiomba nini? Haingii ndani. Lakini anakaa kwenye mlango wa hekalu uitwao mzuri. Kuanzia sakafu ya nje sio tiles hizi za Wachina na Waitaliano. Ni dhahabu tupu. Haleluya. Ni dhahabu. Ni dhahabu. Anaenda pale anajiita maskini. Akakutana na watu akamwambia wewe inuka kutoka kwenye hii hali ya kusema wewe ni maskini tangu kuzaliwa.
aliposikia, akasikia, akaamini, akanyanyuliwa. Biblia inasema vifungo vilivyokuwa vimemfunga vikavunjika vunjika vyote, na yule bwana akainuka, akaanza kuimba na kurukaruka, akiingia hekaluni akimsifu Mungu. Na mimi nataka hivi, ulijua hekalu ni wewe sahihi, limeshaondoka kwenye mawe. Wewe ndio umenakishiwa na utajiri mkubwa, mali nyingi ya Mungu iko ndani yako, utajiri wa ufalme uko ndani yako. Wewe sahihi sio maskini tena. Piga kelele, sema amen. Sio maskini tena. Maskini wako nje, lakini ukishafika ukikutana na mtu anatajirika kwa kukutana na wewe. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Nataka nione watu wanaosema mimi ni hekalu la Mungu. Utajiri wa Mungu uko ndani yangu. Kwa dhahabu, kwa vitu vya dhahabu. Kwa fedha, vitu vya fedha. Kwa shaba, vitu vya shaba. Piga kelele, sema kila kitu chema kimewekwa ndani yangu. Kila kitu cha utajiri kiko ndani yangu. Haleluya. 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 Na haleluya. Wako wapi watu watano? Wanipe high five. Tushikanane, tushikanane. Watu wanasema mimi ni hekalu, mimi ni hekalu, mimi ni hekalu, mimi ni hekalu. Sema mimi ni hekalu. Sema mimi ni hekalu. Nimeomba watu watano wamefika 100. Jamani, piga kelele, sema mimi ni hekalu. Piga kelele, sema mimi ni tajiri. Piga kelele, sitakuwa maskini duniani. Piga kelele, nimetajirishwa. Hauwezi kuwa hekalu mtu akakuonea. Hamna. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wanaishi ndani yangu. Na kwa dhahabu, kwa vitu vya dhahabu, kwa fedha, vitu vya fedha. Mtu akikugusa sasa hivi, hicho kipindi cha Nabukadneza, atachukua vitu vya fedha. Hawezi kuchukua. Hili Mungu anasema atakali haribu. Mama Lili, njoo nipe nyingine mkono. Njoo nipe, kuna kitu umekiona. Pokea hicho ulichokiona. Kwa hicho ulichokiona, atakayegusana na wewe kagusana na yeye. Haleluya. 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 Kuna mtu anasukumwa na roho za uchawi, wanamsumbua sana. Wachawi wanakusumbua kila mahali. Kila njia zako zinafuatiliwa na wachawi. Kama uko hapa, njoo gusana na huo mkono, hutawaona tena. Kama kuna mchawi unamjua, yule ndiye ananiloga, njoo igusa huo mkono. Njoo gusa huo mkono, utaona huyo mchawi anavyomalizwa malizo. Hey, kiumbe chochote kitakachokuja kinyume na wewe. Malaria, typhoid, kansa, sukari, pressure. Piga kelele, sema vinaharibiwa vyote. Piga kelele, sema umasikini umeharibiwa. Hili ni hekalu. Leo ni sikukuu. Leo, leo, leo. Mtatoka hapa, nenda katafute pilau ule. Leo ni sikukuu yako leo. Wewe ni hekalu la Mungu. Kashangilie, kachome nyama ya mbuzi, sema mimi ni hekalu. Nenda kuwatafute wagonjwa, sema mimi ni hekalu na mimi ni kuhani. Weka mikono, utaona magonjwa yanaondoka. Oh, unajua yule ni nabii. Acha. Acha hiyo lugha. Nabii ni cheo cha mtu mdogo. Mnanisikia nyie watu? Nabii ni cheo cha mtu. Mtume ni cheo cha mtu mdogo. Yesu anasema atakaye kuwa mkubwa awe mdogo. Wameshindwa wengi kuwa wadogo, wanabebwa na mabodyguard hapa. Lakini anayetaka kuwa mdogo atawatumikia wengine. Tafuta walio na shida, wawekee mikono, waponye wanaoonewa, waangalieni wanaoteswa, mwatamkie baraka. Piga kelele, sema amen. Hallelujah. Nikwambia nani, wewe ni nani? Wewe sio mtu mdogo. Kwa nini sio mtu mdogo? Umembeba Bwana. Umembeba Baba. Umembeba Roho ndani yako. Wewe sio mtu mdogo hata. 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 Piga kelele, sema amen. Wewe sio mdogo. Mtu mdogo unamjua ni yupi? Ananunua maji ya upako. Chana nayo. Hata yule mwanamke Msamaria aliacha mtungi pale. Hakuchukua tena maji ya Samaria.
Hakuchukua maji ya Yakobo, aliacha hapo. Akaenda akawaambia watu, "Joeni, niwaonyeshe aliyeniambia mambo yangu." Alafu akaja watu kwa Yesu. Hallelujah. Hatembei tena na mtungi wa maji wa wanaume watano watano. Hutabeba maji ya mtu, hutabeba maji ya binadamu, hutabeba jina la binadamu. Umebeba mfalme wa falme ndani yako, Bwana wa mabwana ndani yako, mweza wa yote ndani yako, aliyekufa akafufuka, anaishi ndani yako. Piga kelele, sema yuko ndani yangu. Sema amenitia mafuta kichwani na kikombe changu cha baraka kinafurika. Ukuhani wetu umetimizwa sasa. Sisi ndo makuhani wenyewe. Alafu sasa ukuhani huu Haruni hajawahi kuwa nao. Labda hujagundua Haruni kuhani wa Walawi hajawahi kupewa huu ukuhani. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi kuwa mfalme. Sisi tumepewa ukuhani wa kifalme. Haruni hakupewa hiyo. Ukuhani wa kifalme maana yake nini? Hakuna mfalme anaenda kufanya mkopo. Anaenda kuomba serikali nyingine, nikopesheni hela ya barabara. Hamna. Ila mfalme pesa zote ni za kwake. Piga kelele, sema zote ni za kwangu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kiongozi wa kuchaguliwa na kura anaitwa rais na waziri mkuu. Lakini mfalme achaguliwi na kura. Ufalme ni urithi. Na sisi tumerithi ufalme wa mfalme, wa Bwana wa mabwana, anayeishi ndani yetu, ametupa kutawala pamoja naye. Kwa hiyo tumebeba ufalme na tumebeba na ukuhani wake. Tumeubeba, ili ni hekalu. Nakwambia hivi, piga ua, hamna ajali ya barabarani itakayokugusa. Piga ua, hakuna ugonjwa utakayokuweza. Piga kelele, sema hamna ugonjwa. Piga kelele, sema hakuna uchawi hapa. Wanaofikiri kuna mchawi, sahau. Sahau. Napiga kelele tena kwa sauti, sahau, hakuna mchawi hapa. Atakaye kugusa wewe atahari. Hili sio hekalu la Nebukadneza kuliharibu. No. Muulizeni Musa, alipandishwa mlimani akaambiwa ukafanye lile hema kama ulivyoonyeshwa kule juu. Sema amina, amina. Akaenda akalitengeneza hema la mabanda. La nyasi, likipigwa na jua linachoka, lakini hili ndilo liloliona. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Ukiwa jikoni unapika, yuko pamoja na wewe. Ukiwa sokoni, yuko pamoja na wewe. Ukiwa kwenye duka lako, yuko pamoja na wewe. Ukiwa kwenye haisi, yuko na wewe. Ukiwa kwa miguu, yuko na wewe. Ukiwa kazini, yuko na wewe. Uko kitandani, yuko na wewe. Hili aliyamishiki, hili alibomolewi, hili alibiwi, hili alilo na uganga wa babu wala wajomba, hamna. Anionaye mimi amemwona yeye. Sio mimi tena naishi wa zamani, bali Kristo anaishi ndani yangu. Tangu sasa mtu asinitabishe mwilini mwangu, nimechukua chapa. Haya mafundisho ya dini zingine, kuna watu wanataka kujifanya wako juu zaidi ya wewe. Hakuna, hakuna. Kama Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anaye, wewe naye unaye. Wewe naye unaye. Ana jina gani sijui, ana cheo gani sijui. Mimi naye ni naye. Ninaye huyo Roho. Ninaye huyo Mwana. Wanaishi ndani yangu. Tena ndani yangu unasemaje? Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nami ninazo funguo. Nina mlango uliofungua, hakuna wa kufunga. Ameshakufungulia njia yako, hakuna wa kufunga. Kafungua baraka yako, hakuna wa kuiba. Kakupa afya, hakuna wa kukuloga. Piga kelele, sema amen, amen. Wanaotembea kwamba najua sisi wa Kristo tutateswa tu. Kateso mimi siteswi. Sionewi, sipigwi na mtu, sifi na ajali, sifi na ugonjwa. Hakuna kitu kitakachoniua. Nitatembea barabarani na afya yangu. Nitalala na usingizi mzuri kama wa mtoto. Nimembeba yeye.
ninambeba yeye. Simtafuti Mungu mlimani kwa siku 40 za maombi. Ni naye hapa. Nikikaa nyumbani nikisema baba, anasema mwanangu unasemaje? Ah, unajua mfalme, unajua unavotenda maajabu, unajua kazi zako hazichunguziki. Ninakushangaa unavofanya mambo makubwa ndani yangu. Siende kumwambia Mungu nibariki, maana ameshakaa ndani yangu baraka ninazo. Mimi ni hekalu lina dhahabu kwa vitu vya dhahabu, lina fedha kwa vitu vya fedha. Jokea jirani yako mwambie fedha kwa vitu vya fedha, dhahabu kwa vitu vya dhahabu. Hakuna atakayegusa. Mwenye mali anakaa ndani yangu. Hakuna atakayeiba. Hakuna atakayeninyang'anya. Hakuna uchawi na laana hapa. Sema amenitia mafuta kichwani mwangu. Na kikombe changu kinafurika. Maisha mazuri. Maisha ya afya. Amani, utajiri katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Piga kelele sema amen. Mwenye afya sema tena amen. Mwenye akili timamu sema amen. Yes. Mambo ya kudanganywa danganywa. Oh, unajua yule ndo kuhani nani? Na mimi ni nani? Mimi ni zabihu, mimi sio zabihu ya mtu. Mimi sio zabihu ya mtu. Mwambie mwenzako wewe ni kuhani. Mimi ni kuhani wa kifalme. Wa kifalme. Tunatoa dhabihu moja ya sifa na kumsifu na kwa matendo yake aliyowatendea wanadamu. Nataka nianze kutembea kwenye nyumba za washirika hapa. Nataka nije nyumbani kwako. Nikifika pale tu niseme hakika nyumba hii anakaa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Walioko ndani ya nyumba hii wamebarikiwa. Baba yuko ndani yao, wanakula na kuvaa na kukaa salama, hawataonewa na adui. Nione kuanzia mlangoni nyumba yako imebarikiwa. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako baraka zimeanza kuonekana. Sema zimeanza kuonekana mlangoni. Nione nyumba hapa, nione nyumba hapa. Zimebadilishwa picha. Zione kane nyumba. Tuone vitu viko ndani ya nyumba yako. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Tuone mabadiliko sahihi. Wewe sio mnyonge tena. Wewe sio maskini tena. Wewe sio dhaifu tena. Tuone mabadiliko sahihi. Tuanze kutoa dhabihu za sifa. Tunataka tuanze kutoa dhabihu za sifa. Tukija nyumbani kwako sio kwa maombi ya kulia. Mungu rehemu watu wako hawa. No. Mungu akumbuke watoto wako. Tuseme Mungu asante. Tuseme umetenda maajabu. Alikuwa hana ile kochi, sasa hivi amepeka sofa ya kutosha. Alikuwa hana TV, sasa ameweka tena TV ya ukutani. Alikuwa hana kitanda cha 6x6, sasa ameweka viwili na vingine vya watoto. Alikuwa hana hii. Tuanze kusema Mungu umetenda. Ametenda maajabu. Tuanze kuimba, sio tuanze Mungu. Mkumbuke mtumishi wako. Mwambie mwanzako ile hekalu limebomolewa hilo. Hilo hekalu la kuimba nyumbani kwako Mungu akurehemu, hatuna ile hekalu. Hili ni hekalu la sifa. Tunataka tuingie kwenye duka lako tuseme hakika Mungu amekuinua. Tuanze kutoa dhabihu za sifa. Haleluya. Wakati natembelea tu nyumba yako, saa hiyo yoko Coca-Cola baridi. Tena kabla hujafungua Coca-Cola unauliza mtumishi unakula kitu gani? Unapenda kwanza kunywa nini? Alafu na mimi nilivyo na akili, sisemi chochote. Nasema nipe kitu fulani. Nipe juice fulani. Kwa nini? Kwa sababu unavyo. Sio umeniuliza nile nini? Ukiniuliza mtumishi unapenda kunywa kitu gani? Maana yake vitu vyote. Unipi kwa sababu una Coca-Cola unaniletea meza. Niulize, maana wewe umeubeba ukuhani. Vitu vyote vinatoka ndani yako. Hebu sema nyumba yangu imebarikiwa. Kazi yangu imebarikiwa. Uungu wa Mungu ndani yangu umeondoa umaskini katika njia za maisha yangu. Kwa hiyo nikija nyumbani kwako niulize utakula nini mtumishi. Na mimi napiga mahesabu. Kwani una kuku? Ndio sema unayotaka, wewe sema.
Yani kuku sio hoja, wewe sema. Haleluya. Haleluya. Piga kelele sema ninavyo vyote. Katika nyumba yangu, katika maisha yangu. Fedha kwa vitu vya fedha, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, shaba kwa vitu vya shaba. Hakuna kupungukiwa hapa. Ndipo hekalu lilikuwa limetengenezwa, mlango wa hekalu uitwao. Nikija ndani ya nyumba yako, siji na maombi. Nakuja na sifa. Mnanisikiliza nyinyi wapendwa? Mtumishi nitembelee, nataka maombi nyumbani, siji na maombi. Nakuja na sauti za nini? Sifa, nitoe dhabihu za nini? Umewatendea maajabu. Nilikuja zamani nikakuta lile kiti cha wakati ule umeolewa, ilikuwa ni kochi lako ulipewa zawadi. Sasa hivi halipo te. Umelifanya kuni huko nje ya kuchomea nyama ya mbwa. Bas. Maana kuna mtu analalia kitanda cha harusi mpaka leo na wajukuu nao. Na wajukuu. Umezaa na watoto wameoa na watoto wameolewa. Kile kitanda ulicholetewa pale kanisani. Tunajua zawadi imekuja. Mpaka leo unacho ndani. Kwa jina la Yesu tumekitoa hicho kitanda. Tumeleta kochi lipya, tumeleta vitanda vipya, tumeleta kabati mpya, tumeleta sahani mpya, tumeleta na vijiko vingine. Alafu tukiingia ndani ya nyumba tunaanza sifa, dhabihu. Sio ya maombi, dhabihu ya sifa. Halo. Muulize jirani yako, una TV kubwa ndogo? Mwambie katafute kubwa. Haleluya. Haleluya. Usiniambie utapata wapi. Mimi sijui. Baba, Mwana, Roho. Na hakuna neno lolote lisilowezekana kwenu. Alafu ananiambia sina. Hakunaga kwa huyu sina. Kwake ndani hamna. Maana ndani yeye amesema hekalu lake linatengenezwa kwa vitu vya thamani. Shaba kwa vitu vya shaba, paka kulikuwa ni mikuki ya dhahabu na ngao za dhahabu. Si ndio pasta? Mpaka ngao za nini? Ya dhahabu. Alafu wewe unaniambia sina hela ya godoro. Godoro ulolalia tangu ukiwa umeolewa au umeoa. Mpaka limejibinya. Watoto wamelikojolea mpaka limezeka nalo linasema jamani, mniachie na mimi niende zangu. Bado unaling'ang'ania. Leo kwa jina la Yesu, vitu hivyo tunavitupa nje. Havifai kwenye nyumba vyombo vya zamani. Natangaza hivi, Bwana amekufanyia muujiza leo. Anakaa kwenye mishipa, na damu, na nyama, na viungo. Hakuna miguu kuuma, sema amen, amen. Hakuna mgongo kuuma, sema amen, amen. Haleluya. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Asante Roho Mtakatifu, maana unakaa ndani yetu. Na wewe ndio hekalu, na wewe ndio kituo kikuu ulichokiweka ndani yangu. Na ndani yangu ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Baraka zisizokuwa na kikomo. Nguvu kubwa ya kutenda maajabu. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Maana leo ni siku ya sikukuu ya vibanda. Na Mungu umeliweka kuwa hekalu kila mwili ulioko hapa na yule anayenisikia kule mbali, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.